Next. Vaenje umfaka phone kuchaja. Mifaka matako kuchaja. Vaenje wabatukana. Sikutukana ni matangs. Ti, kweo. Na kitie ni kweo. Ah, mutu monga ni container ya salad. Due to popular demand, Yomaps na Kidini muza choka ku uku kuheo. Tie, choka ni kono uku. Yomaps. Nanga koenda uko. Si avyo mbira kumkosi. Nagamba uza choka kuheo. Ubonka la kubenchu. Waenda kuheve. Tunchafu white. Mutu munga mtengo magwara. Tulasta. Ti, ma bench hapo. Bantu wafuna new music. Aturukeo, that's why uchosa nyimbo. Uchose manyimbo hapa manje. People want you. Halo? Kwa master? Chile wan? Choka kuheo. Ti. Bench. Sinakama wende kwa even. Bench. Ti. Tusisi. Tufakeni hapo. Kamsana. Kwa master. Kamsana munga mtengo wa magwa. Kala hapo. Next, David Kazad. Not you, my brother, such butter. No. This is not a brother in it. This is not UK. Nambia tipu judging aranto. Judge in the next system. Munakamba to judge in the next generation. You never do it. Mwazoza mfana oja. Munakamba itiwa judge imu. Wakazadi. Na mutu munga Nigerian house mambo samwe. Tien, kweo. Not sat buta, kweo. Ti. Oh, my brother in it, ti, kweo. Kamfish munga bagra ba. Ti uko. Unaka kwendo. Munga ni gru doko yuma. Ti. Next.